Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta pia ameweza kupata mwaliko kutoka Rais wa Marekani Donald Trump. Na basi rais ataweza kutembelea nchi ya Marekani kwa ziara rasmi mnamo tarehe 26 mwezi wa Agosti. Na katika mkutano huo viongozi hao wawili watakuwa wanaangazia masuala mbalimbali ikiwa ni kukuza uhusiano bora kati ya Kenya na Marekani na hasa katika kuimarisha baadhi ya sekta muhimu kama vile usalama, biashara na uwekezaji. Na hali kadhalika kuhakikisha kwamba uhusiano baina ya wananchi wa taifa zote hizi mbili unakuwa ni mwema.